Aliyekuwa mkuu wa nchi ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta hatimaye amezungumza kuhusu kustaafu kutoka jukwaa kubwa la kisiasa nchini Kenya. Akihutubia wakati wa kongamano la wajumbe wa kitaifa wa chama cha Jubilee lililoonyeshwa katika hali ya upendeleo na ya kupigiwa mfano ya kozi kubwa ya mbio za ngong leo tarehe 22 Mei mwaka 2023, aliyekuwa mkuu wa nchi amefichua kuwa ni wazo lake kuu kwamba angekuja kuwajulisha wajumbe kuwa alikuwa anaenda kustaafu siasa. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hata hivyo amedokeza kwamba hata staafu kutoka kwa siasa bali angependelea kuendelea kuhudumu kama kiongozi wa chama cha Jubilee. Aidha alielezea kuchukizwa kwake na mrengo wa Jubilee Party kwamba aliamua kufanya kazi na utawala tawala wa Kenya Kwanza, akiwaonya dhidi ya kutoa vitisho dhidi yake. Nikinukuu, nilitaka kuacha siasa na kwenda kufanya mambo yangu binafsi. Nilifikiri ningekuja mkutano huu wa kitaifa wa wajumbe kukuambia nimestaafu, lakini wengine wameamua kuwa kazi yao ni vitisho na masuala ya kulazimisha. Leo ninawaambia wachanganye na mtu mwingine, lakini sio mimi. Uhuru Muigai Kenyatta. Hili hapa ni chapisho la kenyans.co.ke likiweza kuandika hivi: mess with someone else but not me, Uhuru Kenyatta. I wanted to leave politics and go do my own things. I thought I would be coming to this NDC to tell you I have retired, but others have decided that their job is threats and forcing issues. Today I tell them to mess with someone else but not me. Mtazamaji wa Simulizi Media, unaamini kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta atastaafu siasani? Nijuze kupitia sehemu ya maoni hapa chini.